Kidato ambayo haistahili kutoka kwa kinywa cha kiongozi. That will not help our country. And Bishop, you are not the only one who is talking of the need for dialogue. And if Kenyans have dialogue, there must be no preconditions or preconceived outcomes. That's the only way to talk. Kasi tumesema hatuogopi uchaguzi. Baba akasema ili tunataka tu kiwanja itolewe miiba, itolewe vizingiti, itolewe mawe, itolewe uchafu, ili tukiingia uwanja, kama mimi ni Neymar nifunge bao kama Neymar, kama baba ni Messi afunge bao kama Messi. Lakini kama mnaingia uwanja na alitolea na kubalia